Nabisema na kama tuangusha. Yaani unaga tu mistari. Akilaga kidem, hey. Akilaga na hii ufuke. Utapata. Naenza kwa nakatuza mtu wa mahindi, sio mtu wa choo. Utapata kweli? Ah, bro unakomeniangusha. Asubuhi mdomo, ananuka mafi. Maybe ni kuoga. Ukianza kuoga unapata madini. Bora mtu wa mwazi. Hizi ni gekore hii uko nayo. Hizi ni gekore. Bora mtu hata kama ni kunyonga, bora tu umwage. Ah. Mimi siwezi kusupport kwa hiyo story. I can't end. You may vote. We're voting.